tumehubiri wa habari njema, lakini neno tulosikia halikutufa kamwe, tutaangamia kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yetu tuliosikia neno hili. Baada ya muda mwingine, kama ilivyo neno tangazile, mlango wa rehema utafungwa akirudi Yesu. Mchukua wala kisifanye migumu mioyo yenu. Baada ya muda mwingine, kama ilivyo mlango wa rehema utafungwa akirudi Yesu. Mchukua wala kisifanye migumu.